It just happened that there was a young girl called Diana. She was below 6 years. Alikuwa anacheza na wenzake. Kisha kijana mmoja mkubwa sana akatoka huko, akaja akamuita, Diana njoo. Na kwa sababu Diana amemuona, anamjua ni kijana wa mtaa, amechukua like anamwamini. Wewe si mtoto wako anaamini watu? Wale ambao anaona kila siku mama anamjua huyu ni Francis. Sorry, huyu hizo jina nataja izmaanishi kwamba ni Francis alifanya. So Francis calls, it's an example. Francis calls Diana. Diana, kuja. Niko na sweets, nataka nikupatie. So unataka sweet? Na of course mtoto ameamka asubuhi hajaona sweet. Ni nini mtoto apendi kama si sweet? So mtoto akachukua sweet. Francis akamshika mkono akamwambia tuende pale nikupe sweet. So they left, wakaenda, wakafika kwa hiyo mahali ambapo hakuna watu. Jamaa akatumikia mtoto. Ambapo the guy was over 20 years. But because this child trusted him, she decided to follow him. After all, mama anamjua, dada anamjua, my brothers, siblings, wote kila mtu anajua huyu ni wa hapa kwetu. What happened? Jamaa alienda, akatumia mtoto, and then she passed, of course, that pressure, ni mtoto mdogo, akamtupa huko kwa takataka. Jioni imefika mtoto hajarudi, Diana hajarudi nyumbani. 6 years. Wametafuta Diana haonekani. Then wakapata mtoto wako kwa takataka. And then of course ukiita mtoto, lazima kuna mtoto ataona ukiita mtoto na umemshika mkono mmeenda. Si ndio? Mmeenda wamefika huko. Watoto wakasema fulani ndio alikuwa na Diana. We saw him. Hata alimpatia sweetie. Sisi tulikataa. Sisi tulifanya nini? Tulikataa, tutaki sweetie. So ameenda na Diana ndio alichukua. And then unfortunately Diana akapatikana kwa takataka, amekufa. Maskini. Jamaa alishikwa, akawekwa ndani. Kesho yake jamaa alionekana ako mtaa, ako free. Si inafanyika? Mtu anakuja, unadhulumiwa, unafanyiwa nini, unaenda polisi. We are not saying that police are bad. But it just happens that I don't know what happens. Tunapeana, alafu unatoa kitu kidogo, and the culprit is free in the village, in the community, in our society, still doing the same. Ndio sasa tukakuja, we held a press conference. That was the first time I appeared on national TV, mainstream media. It was an achievement for me. We fought so hard. The guy was arrested and I think alifungwa. That was Children's Parliament. Now, our purpose here today, tunaongelelea kuhusu GBV. GBV inakupata wewe kiongozi, unadhulumiwa, matamshi ya inaharibu. GBV inakupata wewe mtu wa chini ambaye hata huna shilingi. Sio? GBV inakupata wewe mtoto mdogo ambaye hujui hata miniskirt ni nini. Mtu hata akikuangalia hana feelings. Inakupata. GBV inakupata wewe nyanya mzee ambaye unatembea yani hata una nguvu. Unakutwa venye nimewapatia mfano wa nyoka. Mimi nimepita na miniskirt yangu nimeenda. Nyanya mzee amekuja anapita, nimeprovoke nyoka mahali imejificha. Nyoka itafanya nini? It will attack the next victim who didn't have any intentions of harming the snake. You see? So tukishajua hivi lazima tujichunge, lazima tupige vita gender based violence, dhulma ya kijinsia. Na leo Senator, najua Senator alikuwa anafaa kuwa hapa, lakini ametoka. She's the chairperson. Yeye ndio chair wa security committee. Si kila mtu anajua. Yeye ndio chair wa security committee na amesafiri nje ya Kenya, yuko Dubai. Ndio sababu akatutuma sisi tukuje tuongee na nyinyi, akina mama, akina baba, na tumewachanganya nyinyi wote kwa sababu tunataka kila mtu, it touches all of us. Haichagui mwanamke, haichagui mtoto, haichagui baba, haichagui nini, kila mtu. Everyone is a victim.
And when it happens, we have to speak out. Lazima tuongee, tusifunike, ndio tumalize, ndio our community needs to grow. We want to see thousands of Dulo out there fighting for the people of Isiolo. It is very beautiful when you see a woman in hijab, a woman from Isiolo, whether you are in hijab or not, but you are from a community from Isiolo, out there fighting for your people back in the county. Sini kweli? And we want to see you. But how are we going to see you if you don't fight? Lazima tuongee, tusaidiane, tuamshane, kila kitu tufanye sawa. Ndio tusaidie hata wale watoto wadogo ambao wanakuwa pia wakue wakijua kwamba I want to be like so and so. I want to be like Fatuma Dulo. I want to be like Shakila. Si ndio? You be proud of yourself. So leo tunasema tunasimamisha dhulma dhidi ya dhulma ya kijinsia. Si ndio? Tunasimamisha dhulma dhidi ya wanawake. Tunasimamisha dhulma dhidi ya wanaume. Kila mtu, kila jinsia, hatutaki kusikia maneno kama hayo. Sio na mkitoka hapa, you're going to fight for this, for your people. You'll be an example. Ile information mnatoa hapa, unaenda unaambia jirani, jirani anaambia mwingine, and you find yourself in a village where everyone is just up. Sio? Sasa leo tunasema imetosha. Tunasema imetosha. Tunasema imetosha. Tunasema linda haki. Tunasema linda haki. Na tunasema linda jamii. Si ndio? Tunasema linda jamii. Na tunasema tunaweza. You don't sit down na useme mimi siwezi. So tunasema nini? Tunaweza. Jina langu ni Grace Lolim. Nafanya kazi na Isiolo Gender Watch kama executive director na founder, ambaye tunatetea sana mambo ya haki ya binadamu, aswa dhuluma ya jinsia. Dhuluma ya nini? Ya jinsia. Jinsia ni nini? Ni wanaume wanawake. Iko mtu amesema pale jinsia ni wanawake. Jinsia ni wanawake na wanaume. Kwa hivyo wengine wanasemanga mimi ni mtetezi ya wanawake. Lakini juzi mliniona kwa TV nikitetea nani? Mtoto kijana mwenye amefanywa nini? Amekuwa sodomy, si ndio? Na mahali pia alifanywa nini? Sodomy, si ndio? Unajua wakati unaenda kufuatana na sheria lazima useme vile hii. Kwa hivyo mimi ni mtetezi wa haki ya binadamu na aswa haki ya jinsia. Na pia sasa nimekuwa mtetezi pia environment. Kwa sababu mazingira pia yasipokuwa mazuri, tunaweza ishi vizuri. Nataka tu Ana Busi tunasema ni anakuanga mtu amenyamaza sana. Wacha niweze kuongea ndio akikuja tuone kunyamaza kwake vile iko. Mimi nataka tu kuchukua nafasi ya kueleza kuhusu mambo ya haki ya binadamu. Haki ya binadamu, watu walikuwa wanadhulumiwa kitambo. Kulikuwa na vita. Na wakati watu wamepigana, kulikuwa na mambo ya rape ndani, kulikuwa na mambo ya gender based violence ndani, kulikuwa na intimidation ndani. Unajua vita za kitambo ama vita za Isiolo, wacha hata tusipeleke mbali. Vita za Isiolo, wakati unataka ile jamii nyingine isikie uchungu, unafanya nini? Ilifanyika nini Isiolo? Unachinja, si ndio? Unachinja ule asikie uchungu, ndio afanye nini? Ndio amuke sasa asikie uchungu. Yani ulikuwa unaignite. Lakini ile mtu amekufa, hatuna haja na huyo. Haja yetu ni anawekwa kando, sisi tunaendelea kupigana. So Umoja wa Mataifa ukakaa chini kaangalia, kuna watu wakaanza kusema jamani, haki ya binadamu ni kama imekiukwa. Tutafanya aje ili tuweze kutetea. So wakubwa tuseme viongozi ya dunia mzima wakaketi chini, wakaenda wakasema acha tutengeneze article ambayo ni haki ya binadamu. So wakati ikatengenezwa haki ya binadamu wote, si kila mtu anasema si constitution vile tunatengeneza sisi kama watu wa Kenya. Tunataka hii ingie ndani, tunataka hii ingie ndani, tunataka hii ingie ndani. So wakatengeneza, lakini ilikuwa ina base mambo ya anything ambayo ilikuwa inadiscussiwa hapo na ilikuwa inatengenezewa remedy, ilikuwa ni mambo ya vita. Hata kama ni violence wakati wa kama ni rape wakati wa So inamaanisha nini?
wakati aina vita na rape ifanyike, nani atashughulika nayo? Kwa sababu sheria inasema nini? Iko anda wapi? Anda conflict, anda vita. So wakati hatuna vita, hata mtu akupige, hiyo haikuwa na shida, kwa sababu si wakati wa vita. Sasa utapeleka mtu wapi? Na akisoma anasema ni wakati wa vita. Tukipigana ndani ya nyumba, hiyo ni vita yetu sisi wawili, lakini sio vita ya dunia. So hakuna mtu ataingililia, kwa sababu sio mambo ya dunia. So baada ya kutengeneza, tuseme countries zote zikaenda zikakutana zikatengeneza, lakini unapata kwamba hata kama ilitengenezwa haikukuwa inazingatiwa. Ni ile tu sheria kama yetu tunaweka kwa shelf, inakaa wapi? Inakaa hapo. Then katika hiyo sheria ni kama tukapelekwa sisi wote tukawekwa box moja, bila kujua kwamba saa zingine kuna unique things niko nayo kama mama ambaye nastahili kuprotectiwa zaidi. So ikawa hata kama ni vita itakuja kupigwa hapa, ikafika mahali pia wakasema sasa hawa mama tukiwaacha wakati wa vita wanarepiwa. So wakati vita inapiganwa, wamama wanabebwa wanapelekwa mahali ingi. Mumeelewa hiyo sasa? Kutolewa kwa sababu sisi inaitwa nini, weak vessels. Tunaondolewa hapo, tunapelekwa mahali pengine. Vita ikiisha tunafanya nini? Tunarudishwa. Na wakati pia tunarudishwa, haijawekwa mikakati ya sisi kurudishwa. Wakati umehama, ukirudi nyumba yako inakuanga aje? Livelihood yako inakuanga aje? So hizo zilikuwa bado ni gap. Umoja wa Mataifa tena wakarudi wakakaa chini wakasema kutakuaje? Wakatengeneza resolutions kadhaa. Moja inaitwa resolution 1820, kuna ingine 1888. Nakuja hapo. Sasa wakatengeneza 1889. Wakati walitengeneza bado ni kama ile ya kwa sababu bado tu ile vitu zimedragiwa hapa, lakini mwanamke na mtoto bado wajaangaliwa vizuri. So ikafika sasa wakasema tutafanya nini? Lakini wakati huo pia walikuwa wametengeneza sheria ya mambo ya dhuluma. Inaitwa Convention on Elimination of All Forms of Violence Against Women. Pia bado ilikuwa shelved. Mnaelewa sasa? So tunasema haki tunataka kutetea, lakini hapa hata haki kutetea peke yake hatuna sauti ya kutetea. Na sisi hatujaletwa ndani tuweze pia kujitetea. Ikatengenezwa resolution 1325. Wakati imetengenezwa resolution 1325, before that dunia mzima ilikuwa inaumia. Si Kenya, si Isiolo peke yake. Dunia mzima ilikuwa inaumia. Wale wanasoma wanaona vile tunastahili kuwa protected. Lakini gap iko wapi? Ni nini mbaya? Ilibidi wanawake washikane, waende wapande mlima, wapige kelele. Wafanye nini? Wapande mlima, wapige kelele, waseme hapana. Sisi kama wanawake dunia mzima tumeumia. Na sisi tumeumizwa na hii, lakini hatutasimama tena kunyama. Hiyo ni wakati gani watu walienda? Na ni hapo mlima ilikuwa wapi? Wamama wakaenda mlima ya? Sasa unajua nikisema mlima, nataka tu tuchukue mambo ya Isiolo. Si ndio? Beijing haikuwa kwa mlima, walienda tu kwa conference. Lakini inamaanisha hiyo pia ilikuwa ni kama mlima ya kwenda kupiga nduru ili watu wasikie vile unaumia. So tunashukuru wale wamama walienda wapi? Sababu walifungua watu macho, wakaona ala, na kweli kama tunasema mama tubebe aende huko, na wakati watu wanadiscuss mambo ya vita, yeye akuji kwa meza aseme vile ameumia. Kwa sababu wakati wa vita ndio mzee anatoka anaenda anapigwa risasi. Ako na wanawake wangapi? 3, 4. Ni nani anaumia? Wanawake na watoto? Na nyinyi mumeambiwa muende, lakini wakati wa kuzungumza tunasema elders lakini wewe si tunastahili kuleta parties wote ambaye wale wanaumia, ili tukitoa msuluhisho. Hata mimi kuna mahali nimechangi kama kwa vita Isiolo. Nani alikuwa anaimbia wazee? Nani alikuwa anashikanga skati town akiambia mzee leta long mimi nifai kama uendi vita? Sini sisi.
Kama hatutakaa chini ndio niambiwe makosa yangu, ndio turekebishe pale, ndio mimi nikiingia kama mama ndani ya nyumba nirekebisha watoto wangu na hata nisungumze na mzee, amani itapatikana? So UN Resolution 1325 ikakuja ikasema kitu ya kwanza protection ya mama. Ya pili prevention ya mambo hiyo. Ya tatu participation. Aweze kuingia na kuzungumza. Halafu hiyo ya nne Kenya ikaongeza inaitwa relief and recovery. Kama nimetolewa kwangu ili nirudi, serikali iweze kupanga kila mikakati ya kusema huko itakuwa safe, nyumba ndio hii umetengenezewa, tukuje tutrainua mambo ya conflict resolution, watoto kama ni mashule irekebishwe, kama ni vita tutamaliza aje, labda tuangalie ni nini inaweza tuleta pamoja, kama ni kanisa, kama ni mosque, kama ni shule, yote iweze kurekebishwa, watoto wetu tupeleke sababu tukatokelezea mambo ya Fatuma Dulo tukamwambia ni mirengo. Sisi wakati tulitoka tukaenda kufanya press yetu, sidhani kama wote tulikuwa supporters ya Fatuma Dulo, lakini ni supporters ya haki ya binadamu. Na hata kama yuko haje, hata kama enyewe kuna wale akaniambia Grace, hata kama mimi niko kwa governor, wacha niongee. Nakumbuka msichana ako wapi, msichana rafiki yangu yuko wapi, ako hapo nyuma, alisimama akasema governor, mimi nilikutetea lakini leo siwezi Umesikia? Uwezi nini? Hiyo ni kutofautisha interest yako na haki ya binadamu. Kwa hivyo kama kina mama na wale wazee mko hapa ambaye mnatusupport na mambo ya kutetea haki na kupiga dhuluma ya Isiolo, tafadhali, sometimes inafika mahali tunaweka siasa kando, tubebe haki na mkono ya right. Tubebe haki na mkono ya right, tuweke siasa tukimaliza haki ikikuwa mzuri, kila mtu akuja okote siasa yake aende naye kwa nyumba. Tumeelewa hapo? So wakati mimi ninaongea, naongeanga kama mimi na ni partisan, kwa sababu ni lazima niseme ukweli. Na ukweli na kuseti nini? Free. Siasa tufanye, lakini katika zile siasa kuna dhuluma. Na ukiangalia dhuluma ambaye Fatuma Dulo ametendewa, si yeye ni mtu very powerful. Na sasa wewe kama mama wa kawaida wa soko, mtu atakuja ukanyanga nyanya yako, utafanya nini? Si unanyamaza tu, unafunga, unaenda nyumbani. Lakini kama sauti yako hutawahi toa, utakanya? Kama sauti yako huwezi toa kwa kijiji, kama ninajua huyu mama ni wangufu, wanga anateta ana mwili, watu wanasemanga sasa huyu anateta hata mwili ana, ni mdomo ndio akona. Lakini amesaidia mpaka anakuwa sub area. Na ukisikia wanasema abe akijua, utaenda Unaona sasa, tafadhali wamama, wasichana wale mko hapa, kitu muhimu ni kusimama na yule anadhulumiwa, kusimama na mnyonge ama na yule anadhulumi. Unajua inaweza kuwa ni mnyonge, labda ana mbele na nyuma, ama ni mlemavu, si ndio? Lakini simama na hata kama hana kitu ya kukupea kesho. Haki hizi za binadamu. Utafiti ambayo Isiolo Gender Watch walifanya mwaka jana, mnajua nini? Isiolo ama kiwango ya ukatili huu wa kijinsia katika kaunti ya Isiolo iko juu maradufu kuliko ya Nairobi, kuliko ya nchi mzima. Tunapatana mpaka hapo? Sasa 66, asilimia 66 iko juu zaidi ya Nairobi ya Isiolo. Mnapata mpaka hapo? Na inachangiwa na ile tunaitanga social norms, traditions, mila na desturi zetu. Sinachangia sana kwa sababu ile ubabe dume. Sisi ni waume traditionally. Waturkana, Wasamburu, wa Masai, wa Borana, wa Somali wameundwa katika hiyo misingi ya ubabe dume ya mwanaume wa Kiafrika. Mwanaume ni nani, mwanamke ni nani aseme mbele ya mwanaume. Na jambo hilo lipo hata katika ulengo wa uongozi tulionayo. So hiyo utafiti ilionyesha kwamba Isiolo iko na 66% ya GBV cases.
Kwa hivyo ukiangalia nchi mzima iko karibu 40 something. Na yetu iko wapi? Juu. Ni nini inafanya? Ni social norms, mila na desturi zetu. Nyingine ambayo ilichangia katika pengine hali hiyo kuwa juu ni drugs and substance abuse. Drugs and substance abuse. Kulewa, ulevi. Na sasa katika hali hiyo nani anaumia? Ni mtu ambayo the feminine part, mama, msichana. Because wengi akina mama si walevi, pengine si waraibu wa madawa kulevya. Sisi wanaume ndio tunatumia uraibu huo, na nani kisha mwisho itamfikia nani? Hiyo hasira inaenda nyumbani, unakuta mama ndio ameadhiriwa pakubwa. Na kwa nini pia ikafika hiyo kiwango? Wengi ya watu wa Isiolo, aswa kina mama na wasichana, hawahusishwi katika vikao vya kuwaelimisha na kuhamasisha ili kufahamu haki zao, aswa kule mashinani. So platforms hizi za discussions ya kuzungumzia kuhusu haki za kina mama na wasichana na haki kwa ujumla, vikao hivyo ni chache sana, na wengi wetu hawapati fursa hiyo. Na ndio maana mama kama Grace tumefanya kazi kubwa Isiolo, anajaribu kuingia katika kina mama, kuna kitu tunaitanga women caucus, kuhamasisha watu. So ni elimu pia ni chache. Mahali ambapo viongozi wa dini wanapaswa kuja, wanaume wakuje, na kina mama wakuje, na ile jamii wakuje, wasungumuze namna ambavyo tunaweza kulinda haki. Pia hizo nafasi hakuna. Ni maorganization chache sana kama zile za kina Grace ndio wanazungumzia haki za kina mama na wasichana na kwa binadamu kwa jumla. Madhumuni ni kwamba sisi wote tunajua ya kwamba dhulma dhidi ya jinsia yoyote katika nchi huu ambayo iko na katiba ambayo tunaita katiba endelezi. Katiba very progressive. Haikubali dhulma dhidi ya mtu yoyote. Iwe ni ya sexist, kukupiga, kukudhulumu kwa kila namna. Mimi sasa yangu kwa vile Madam Director na Pastor washaiguzia na dada yangu Shakila wameshaiguzia katika legal frameworks zote na zile ziko. Ukiambiwa GBV kwa mtazamo wako wewe Malureketi, what comes to your mind? Ni nini GBV? Naanza kuniambia ni nini GBV? Hello? GBV tunajua ni gender based violence. Ni nini hiyo sasa? Hiyo mnyama wewe ni mnyama aina gani? What does it entail? Watu wengi wanadhania tusikia gender based violence wanadhania tu ni violence ambayo ni kwa wanawake. Wanadhani hivyo, good. Watu wanadhani ni jinsi ile vita vya kiwanawake. Lakini tuliambiwa hapa ni ya watu wote. Hata kuna story tuliambiwa mwanamke anapiga bwana na nienda anapiga nduru. Wakitoka nje bwana amedoswa hapa, lakini mwanamke ndio watu wanaona Allah amekufa. Lakini yeye ndo alikuwa anafanya. Kwa hivyo hiyo iko, si ndio? Ni nini nyingine? Hello? Hapa hivi itakikani. Unajua wakati tunasema women should raise their voice, sauti yako itoke juu. Inamaanisha ya kwamba wewe mwanamke leo hii umetambulika kuitwa kwa kikao hii ni mwanamke ambaye unaweza kusaidia mwanamke mwingine akipiga ndu, mtoto mwingine akidhulumiwa kwa jirani akidhulumu jirani. Ama ni wale wa mama wenye mnataka kusaidiwa? Nyinyi mnataka kusaidiwa? Nyinyi ndio mnasaidiana. Kama mnasaidiana, ni nini nyingine inaingia kwa kichwa yako? Hello, aye? Mfanyikazi pia anaweza kudhulumiwa na mwajiri wake. Mfanyikazi anaweza kudhulumiwa na ajiri wake, mzee wangu? Hello? Dhuluma gani inaingia kwa kichwa yako? Hapa ya maendeleo. Ya dhuluma ya kimaendeleo, that is development. Adangu? Perception ya society. Hiyo kwanza ni kubwa. Perception ya society unaambia wewe mwanamke mkubwa umevaa hijab hivi kwa nini unaongea maneno kama hiyo? I say hello, umerepu mtoto ulikuwa unataka nikwambie aje? Rape ni rape? What is rape? Ukiambiwa sasa define rape. Rape ni nini sasa? Hata ikiingia kwa kichwa chako. Ukiambiwa okay, Annabelle ulisema huyu mtoto amerepiwa. Alirepiwa namna gani?
Utasema unajua, unaona katutu yake ndio aliingia kwa katutu. Do you say that? No. You say it, huyu mtu alimnajisi mtoto kwa sehemu zake za siri na namna hii na namna hii. Lazima ufafanue. Umenipata? Once what you do, it comes back. And it comes with full force. Umenipata? Sexist remark ni kukuambia, mrembo, matiti yako iko sharp. Mrembo, umechonga. Nini imekuonesha hizo zote? Wewe si boyfriend wa mtu, ama wewe si bwana ya mtu. Nini imekuonesha hiyo? Si ni kukosa adabu? That means mtu wakati anakuprofile to such level, anamaanisha ya kwamba katika akili yake huyu mtu ni mgo. Na ukimwacha huyo mtu na hiyo ugonjwa wake, kama hata kufanyia kwa hiyo matamanio yako, wewe ataenda kumfanyia mwingi. Na kama ako na ofisi, anafanyia wale wako karibu na yeye. Because that is a disease. Mimi sasa niambie mwanaume uko handsome, handsome yake inanihusu na nini? I can say you are sharp in working. Naweza kuambia okay, you are eloquent in doing this. Handsome yake inakuhusu na namna gani? And that is why we say sexist remarks mostly kwa women we say ni no. Ama mnakubalingi? Ama mnaonanga siku hiyo umechomoka? Mnakubalingi hiyo statement? Kama hatukubali, na hatukubali kabisa wakati inafika kwa viongozi wanawake. Do you know why? Kwa nini mwanaume anaweza kufanya sexist word kwa mwanamke? Mshajua kwa nini? No, mwanamke kwa mwanamke it values. Mwanamke kwa mwanamke akitukana mwanamke na kitu yenye yako naye, unajua ni yeye amejitukana huyo. Lakini mwanaume huna kitu yenye yako uko naye. Si ndio? Kwa nini amekutukana? Si adabu. Nini nyingine? Kwa nini madharau moja? Haya nyingine? Yeye mwenyewe anakutaka. Okay, amekukosa. Superiority and inferiority. Haya nini nyingine? Kwa nini mwanaume asimame aseme ana ni malaya? Na sijalala naye kwa nini? Nimemkataa moja. Kwa nini? Wivu. Kwa sababu kuna vitu mingi unaweza kuniambia, anaweza kusema ana ni mjinga, anavaa nguo vibaya, hajasoma. You know the things yenye inaweza hata ukifuatilia unaweza kuitafuta uniangaliange vile nimevyosema, kweli ni mchafu. Kweli hajui kuongea, kweli hajasoma. Why hapa ambaye haiko katika kazi ya utendakazi? Vile umesema unaweza kuta watoto wanaongea wanapigana uachanishe. Sasa kwa kijiji kama ile nimetoka juzi, kulikuwa na mtoto kama huyo amepatikana kwa nyumba akibeba kitu wewe tuseme kuiba. Mwenye amempata amempiga labda kidogo ile kurekebisha mtoto. Sasa mama yake alikuja akaenda kustaki yeye, badala waende huko kusikizwa, walisikizana hapa. Akalipishwa 25,000. After a month, mwingine ametokea amesema watoto wamepigana, baba yao amepiga mtoto yangu. Sababu nimekuta mtoto yangu na yako wamepigana. Sasa unaenda kustaki. Pia unataka pesa, unataki kesi. Mambo kama hiyo itaondolewa aje? Sababu ni biashara. Okay. Anasema ni haki. Inatutendekea ambayo siwezi sema ni hizo mambo ya rape ama ni nini, so kwa kule ile inaweza kuripoti, but tuko na hii ya ubaguzi. Yes. And then ukiangalia hata kwa nafasi ya uongozi, Yes. people living with disability are being neglected. For example, ukiangalia county assembly yetu, kuna sheria ambayo inasema constitution lazima kuwe na nomination seat reserved for people living with disability. Na unaona Isiolo County, there is no seat that has been reserved for people living with disability. Na walikuwa wamejitokeza hata wakatoa sauti, lakini because of lack of resources, another thing, na society kuwa back up kwa sababu ya madarau, itaenda so that is why tunaona tumekandamizwa na tumedharauliwa kwa sababu we are the voice of our voice. True. Kwa sababu mtu akivaa kiatu ndo anajua mahali ya Mungu. True. So when they are passing that bills, when they are taking the motion in that assembly, we are not represented because hakuna mmoja wetu hapo na nafasi ilitengiwa.
So nyinyi ni organization fighting for GDP. Na tunaona that is a form of GDP. So sasa mimi niko na swali kwenu. Ni nini mnaweza fanya so that tupate haki yetu kama jamii ambayo wanaishi na ulemavu? Haya ya pili, it is an input. Kwanza ninashukuru Madam Director kwa sababu at least Isiolo tumetoka mahali na sasa tunaelekea mahali. And then ya pili sasa, when it comes to the leadership, where is our position as people living with disability? Where are our space in the society? Kwa sababu saa hii nikijitokeza ama kipofu ajitokeze, unaona huyu mtu ni msomi, is qualified, chapter 6 kila kitu ako sawa, kwa sababu ya unyonge yetu. Hata chapter 6 hakuna mahali itatufunga, because we don't do corruption. Ni hata the letter of our ability hatuogopi hiyo chapter 6 na hiyo sheria. But when it comes to our space in the society, we don't have that space of leadership. Kwa sababu utasema huyu kipofu sasa ataongoza nani, atasimama nani? On top of that, you are a woman. Unaona, umemix ulemavu na ile mwanamke ambaye inadhalilishwa katika jamii. So nyinyi kama organization, where is our space? Where is our space in our society? Na swali si kwa hawa organization pekee yake. Nyinyi jamii, nyinyi wamama ambaye mmezaa walemavu, nyinyi wamama ambao mko na mandugu walemavu, mko na madada walemavu, mko na wazazi walemavu, na nyinyi ndio wapiga kura wa Isiolo. Where is our space? Kwa hivyo mimi nataka mtafakari on come 2027 because we're going to contest and we need your support. Inshallah. Katika article 54 of the Constitution entitles nyinyi to elective posts. Sasa that article entitles you to access to education. That article entitles you to kupata pengine ku access buildings in a way that is friendly na comfortable with you. So kindly ningependa kuwaomba haki kwa Kenya, in the Kenyan context, hailetwi, inatafutwa. Na ni kwa sababu ulisema kwamba sisi kama wale watu ambao tuko katika civil society ama wanaharakati mnafanya nini? Sisi kazi yenu ni kuhamasisha nyinyi kuhusu haki zenu ambazo zipo katika sheria kama vile Madam Grace amesema. Na tunataka kuwapatia knowledge, tuwapatie ufahamu, tuwapatie uhamasisho ili muweze kujitokelezea. Na pia tunapatia space ya inclusiveness, ya kuingia katika mahali ambapo mambo yanapangwa ili muweze sauti zenu ziweze kusikika. So ningeomba kusema hivi kwa sababu najua mko na mikakati, pengine mko na forum zenu. Hizo forum zenu ambazo zipo, hakikisheni Madam kama Grace ako hapa, mnahakikisha kwamba wakati ambapo mshare work plans yenu, mshare your work plans na Madam Grace kwa sababu yako na ofisi, kwamba mna mpango hii na hii na hii na hii. Sisi kuna wakati nilikuwa nafanya na Grace, kuna kitu tunaitanga caucus groups. Caucus groups ni zile vikundi maalum kama nyinyi ambapo mko mahali tunataka kuestablish nyinyi tuweze kuempower mahali mpo kupitia pengine mafundisho na elimu ili muweze pia kuinua sauti yenu, kutetea haki yenu. So ni nyinyi wenyewe mnaweza jitafutia haki, lakini haki hakuna atakayeleta kwenu isipokuwa sisi kama wanaharakati na pengine wale tuko katika civil society space yetu ni kuwapatia a facilitative role. Kwanza Madam Grace, ningependa mfuatilia hii station, police station. Last week kuna vijana vilala msichana, wazee wakasema masla. Hadi wadi ya masla linatuumiza sana kama sisi jamii wa Waislamu. Mbona nasema hivi? Sunday kuna kijana alikuwa analala na msichana, one good man. Lastly mama akasema msichana wangu amedhulumiwa. Kijana akawekwa ndani. Sunday wazee wa mama yule amelala na mbwana yote wakafuatana station. Kwenda station 30,000, msichana 30,000, pesa all of them walipewa 50,000. Na ni kitu hiko. Si kitu hakuna. Na kitu mimi ndio nisikia mapia. Mimi kufika hapa ni watu wamesikizana, wamechukua pesa, hapo sina namna nitaongea. Madam ya pili, kuna wakati tulishika mzee
Mzee right now after saying mama ukumwa 10 good years. Nadhani hakuna mtu ajui sio. Na kuna mtu amefuata mfano kama sisi ni community. Ndio kama tungeshikwa watu 3 4 wahukumiwe vile ulisema madam. Hii GBV sio lengesha. Lakini hawezi kuisha. Kuikiti hiyo wadi inaitwa masla. Kwa jamii yetu ya Waislamu ambaye ni Borana na Somali. Hakuna siku tutawacha. Na inakuaga. Sasa hiyo maslahi hiyo tutomba Mwenyezi Mungu atutoe hiyo wadi ya maslahi. Ingine ningesema tena Madam Bulabesa. Mimi ni mkazi wa Bulabesa. Bulabesa kuna school drop out wengi sana. Umesikia nikitaja kuna wazazi hawapendi watoto. Mbona nasema hivyo? Utaona msichana ako teenager. Msichana ana so many things anahitaji. Mama hampati na mama akona pesa kusaidia msichana. Msichana kwa mind yake itaingia nini? Ajitafutie. With 1 month utaona msichana akona touch. Hiyo touch ya nini? Ni communication. Mwenye amekununulia hiyo simu. Ya pili, utaona msichana kwa mtandao kujitafutia. Mama hawezi kuuliza msichana wako, hii tatu ulitoa wapi? Mama hawezi kuuliza msichana wako, sasa unapakaga marashi ambayo iko na harufu nzuri, hii pesa mimi sijakupatia umetoa wapi? Sisi wenyewe wazazi tuko kwa hiyo hatari. Na ukiona msichana wako akona amechange tabia, there must be something. Ya tatu, utaona msichana ameolewa with 6 months bila dadangu anda amesema divorce ni wengi sana. Mbona ni wengi? Hiyo question inaenda kwa vijana na wazee. Na sisemi kwa ubaya. Kama mtu anaona vibaya naomba radhi. Msichana ukimuuliza kwa nini na umeolewa jana leo unawachana bwana, mbona kesho unapeleka kwa kazi? Hii bwana gani? Hii bwana ni ndiza lala na mimi. Na nini nifanya hivi? Ni mahadarati. Kuna wazee kama wajavuta bangi walalagi na bwana zao. Surely, bwana mabibi zao. Wakivuta watakuwa na steam, wataenda kabisa. Usipovuta uko halasi. Kitu akaitibiki. Bibi anakaa patangangana anaona kuna kitu kwako. Na wewe ni binadamu unahitaji hiyo kitu. Na hiyo kitu haupati bila unataka. Itakubidi uanze kuhanya nje. Na bwana akisikia umehanya ile bwana sasa lazima kufika kwako jealous ambayo sina faida na wewe hata unirudishe kwa kitanda. So, mahadarati pia iko hapo ndani mandugu zangu, ambaye hii maneno naye tungependa kutembeza sana hasa area ya Bulabesa. Na mokoka iko na steam. Na wenyewe wanasema iko na steam. Na hiyo steam nayo ukikuwa nayo uko Simba. Hebu siku moja siku mbili. Pressure inaenda chini, kila kitu inaenda chini, unakosana na mambo. So mimi ningependa dadangu ana. Kisa kama hii ningependa iende wapi mashinani. Tutaita wamama ambao wakaona hizo mashida. Nenda kawa sisi tunajua kusha tunafichaka siri zetu. Na hii siri tunajificha na tunaweka depression na tunakufa. Ama tunakuwa wazimu tunarokota takataka nje. Sasa mimi ningependa mandugu zangu. Na msinionea vibaya. Kenya iko na mimi nasema. Ya kwanza I really respect wenye walipanga hii mikutano. Madam Senator, timu yake, watu wa Isiolo. I'm really happy for this space because ninaona different tribes, different religions tuko hapa. Na sisi yote tuko na haki ya kusema what is pinning us down. First of all, changamoto zote zinatokea mostly inakuanga ni sisi wa mama tunakuwa affected at large. Mostly, at most. I'm not leaving men behind, but ninasema mostly
ni sisi wanawake. Yangu ya kwanza, wanawake sisi ndio tunadhulumiwa, sisi ndio tunaumia, na sisi ndio tunaficha siri. Kijana yako akienda rape msichana ya watu huko nje, utaki kijana yako aserve prison. Unataka kusema ni mtoto wangu, tumbo inaniuma nilizaa. Si wewe peke yako ulizaa mama. Hata mama huyo msichana amedhulumiwa, amezaa. Na uchungu ni ile ile. If I am the voice and I'm challenging others, nikienda kuwapea 80,000 as Fanny is saying, nikienda kupeana 50,000, nimefanya kijana yangu kesho hakuwe si mwanadamu. Hata kwake akioa leo ataenda rape bado nje. So I'm raising a rapist without knowing. I'm raising a prostitute without knowing. Pole pole tu. Wewe mwenyewe ndio unaendelea kuwekea fertilizer. Akifanya huko akisodomize unapeana 50k. Utapeana mpaka lini mama? Na unajua utafanya hivi siku moja atarudia mpaka watoto wako, mpaka watoto wa dada yake, mpaka watoto wa ndugu yake. Why are we hiding the sin under our sheet? Ni kwa nini tunaficha mambo maovu ndani ya nguo zetu kama wamama? Secondly, as an input, kuna walemavu as speak, people able differently. There is a case that we are handling. Kuna hawa watoto wajiwezi, for example, they are blind, kuna wale wasikii madam, kuna wale ni dumb hawezani kuongea. Unapata mostly sometimes tunaenda kutafuta kazi, tunawaacha manyumbani. Hawa watoto wanadhulumiwa. Unajaribu kutafuta haki ya huyu mtoto, hautamuongelesha na mdomo akusikie. There is a case that Pauline was handling. Akaenda akapeleka huyo Jamali rape huyo bubu kotini. Bubu akasema, wewe uko na mzee, anaonyesha na sign language. Wewe uko na mzee na unapeanga haki yako. Unasikia hivyo Jamili ilipewa haki na huyu kijana? Mama akashindwa atasema nini? This kid does not understand ule mama anamtetea. Ule bubu alisikia raha. Na unaelewa ni mtoto hajawahi guzwa. So huyu jamaa amekuwa akiguza, imekuwa ni mti. Ndio unashangaa vyote wengine wana mimba. Mimba walitoa wapi na hajaolewa? Watu wana take advantage. Na those people who use those kids ni watu wakonomo kama sisi. As a mother, as a kid, I'm standing here. Nikisema leo, wamama, tunaficha siri zetu. Tukiumia huko manyumbani, tunaficha aibu yetu. Hii tumbo, hata nikipewa leo kuku, kesho bado itahitaji hiyo kuku. Hii ni shimo na itajaa. Kwa hivyo wewe ukiongwa leo, like tunasema siku ile tukisimama kama wanaharakati, tukisema kutukana mama ni makosa, wewe mama mwingine hata una haya, unasimama, unasema unatetea hiyo. Mmoja amenyolewa. Kesho ni wewe utanyolewa. Tia yako maji, be ready. Ametusi you leo na wewe una support. Can we women be others women's keeper? Can we stand to say that this is wrong, this is wrong? Whether she's my tribe, whether she's not my tribe, whether she's a Muslim, she's not a Muslim, she's a human being. Hakuwe ni wetu, hakuwe si wetu, mimi nasimama. Ni kama venye unaambiangwa respect a mother. Ukimkuta ana cross barabara, ule mama ni kama mama yako, hata kama hajakuzaa. Si ni kweli? Wanawake tukue na sauti moja. Tusiingie hapa nyuma ya tent tunaanza kusema you know adawalintana ilienda ikapita. Hapana. It is time we speak the truth. It is time tufunge lenso zetu kwa kiuno, tuseme enough is enough. We have the voice to stop this GBV. We have the voice to stop this femicide. Ni ukweli? Nimeshukuru sana. Rana ama ni nani? Sasa tukue nyuma ya mama, tusikwende ukabila tuseme huyu mama sijui ni nini. This time tumsupport tuone atafanya nini. Akishindwa sisi tutapanda lami. Sawa? Tusitake kukaa nyuma ya wanaume tena. Twendeni kama Kawira Mwangaza. Akishindwa tuseme ameshindwa. Huyu mama mimi najua atafanya kazi. Wamama sisi ni watu wa kazi. Na tupendaneni wamama. Na wakati hivi tunaenda wakati wa election, tuambie wasichana wetu wakuwe mstari wa mbele. Wasiogope kuongea sauti yao. Sasa hiyo usiseme politics haisaidii. Politics inasaidia kila kitu kwa sababu inaangalia economy ya taifa yetu. Kwa hivyo tukiweka huyu mama akataka kufanya kazi, sisi wamama ndio tutafanya nini? Tutasimama kwa lami. Na wamama tupendane. Wamama tufanye nini? Tupendane. Wamama tupendane. Ukiniona mimi nimevaa trouser huko, kesho uniambie kuja vaa design tuende mahali. Kuna vita ya wamama iko mahali. Kwa sababu wamama ndio wanafanya nini? Ndio wenye hizi boma. Wamama ndio wanasimama. Kama mama wayuko boma yezi simama. Sawa? Na sisi kama niko hiyo politics, hata kama ni MCA wa mama wote wasimame. Tutaona ni nani wa mama atakalishwa.
Kama ni hii county tunafaa atufai kuwa na nominated peke yake wa mama MCAs. Tunafaa kuwa hata nominated na elected MCAs. Kwa hivyo wamama saa hii waanze kujipanga kivyao. Tusikae nyuma peke yake. Tunasema sisi tunaongojea kupewa kiti ya nomination. Hapana, tusimame hata kama ni MP, MCA, hiyo governor. Tuone ni mama mgani huyo atakwambia wewe utaweza. Tuone ni nani huyo. Wamama tujiamini. Kwa majina tena naitwa Adija Abdi, ule mwanaharakati ule mmoja tu mnamjua. Sasa kumekuwa na hii NGO imekuja inaitwa Kenya ni Mimi. Kuna mtu ako aware na Kenya ni Mimi? Kuna organization iko sasa hii imerudi back. So at least niko huko juu sasa nitatetea activist. As an activist I'll be working with ANAB na Madam Grace hapa as the county ambassador. Mimi ndio na wa ambassador huko. Sasa kama ni GBV kuna working group inajiita the Gender Agenda working group. Hii iko under the GBV. Kuko na hii mambo ya wamama tutawatetea mpaka to the fullest. Tuko full house. Wamama hakuna kuchapwa tena na wanaume. Huko ni kuwagota wanaume. Tunawatoa nje. Tunawatoa nje sahi. Sahi tumeamuka, tumejua our rights. Hakuna mambo ya kukanyaga hatuna kanyaga mwanamke shingo. Are you aware kubeba mimba for 9 months? Have you ever carried even a pregnancy to feel that pain? Alafu unakuja juu mwanamke amechelewa kupika lunch ama sapa unamtaandika. Kuna kesi nyingine ilikuwa hapa Galaxy Hospital. Acha tu huyo ni by the way mimi napatiana mic tu sahi. Galaxy Hospital, hospitali ndani, imagine kwa casualty. Si tumeona vituko hiyo siku. Imagine mtoto ameanguka kwa lori, walikuwa wanapanda lori, walikuwa na safari wanakuja. Sasa mtoto kushuka kwa lori juu akatereza akaanguka akaumia mguu. Sasa si akakimbishwa hospitali hapa Galaxy. Baba yao akawafuata nyuma. Na kuambia wacha mzee akuje. Mwanamke malaya, mwanamke mjinga umeachilia mtoto ameanguka juu ya lori, ameuma mwanamke mangumi casualty. Mpaka wale wote walikuwa wamelala kwa hospitali wote wakaamuka. Kila mtu akapona. Hiyo ni incident wote waliona tao. Casualty wote wakapona, wakaamukia wagonjwa. Mimi nakwambia hivyo. Nakwambia huyu mwanamume tulimhandle. Huyo si hatukumtaandika na mkono, lakini aliamini yenyewe wanawake wako na nguvu. Mimi nilikuwa hapo personally, lakini at least cameras za CCTV wale walikuja hiyo shift nyingine wali witness what happened in their hospital. Huyo mwanaume ni oria, lakini yenyewe alikuja ku calm down. Alituliza mpira. So we will fight to the end. Wamama hawezi kuwa wananyanyasika kusaa watoto kupika nyumbani na kutaandikwa. You have to know one thing. Lazima kieleweke. Mama huyo. Mama huyo.